Yawezekana unajiuliza au unataka kujua ni jinsi gani unaweza kubadilisha video kuwa katika mfumo wa audio na ukaplay kama unavyoplay muziki. Video hii ipo kwa ajili yako. Hatua ya kwanza, hakikisha kwenye simu yako una application ya Xender. Yes, kwa wasiojua application ya Xender inafananaje? Inafanana hivyo. Kama hauna, unaweza kuingia Play Store then ukasearch Xender ikaja ukadownload. Lakini natumai na nina imani wengi wetu ambao tunatumia smartphones tuna application ya Xender. Bila kupoteza muda tutaingia kwenye application ya Xender. Yes, kama tunavyoona baada ya Xender kufunguka kwa chini kabisa huku kwenye receive na send, kwa chini huku upande wa kushoto kuna sehemu wamekuandikia hapa 2mp3 hapa hivi, hapa kama inavyoonekana 2mp3. Utakwenda kubonyeza hapa. Yes, baada ya kubonyeza itakuletea kama hivi. Baada ya kuleta kama hivi, kwa juu kuna sehemu amekuandikia select video hapa hivi. Utakwenda kubonyeza, utasubiri ifungue file manager yako. Itatumia muda kidogo. Baada ya kufunguka, kwa mfano kama baada ya kufunguka, kwa juu huku kabisa kuna vistari vitatu hivi hapa. Utakwenda kuvibonyeza. Baada ya kuvibonyeza, utaenda kubonyeza hapa pasimu palipoandikwa video hapa. Yes, baada ya kubonyeza sehemu ambayo amekuandikia video, yatakuja mafaili mengi ambayo kila faili lina video. Sasa wewe utachagua video ambayo unataka kuibadilisha kwenda katika mfumo wa audio ipo katika faili gani. Binafsi video ninayotaka kuibadilisha kwenda katika audio ipo katika faili la download. Hii hapa faili la download. Kwa nitakwenda kubonyeza. Yes, baada ya kubonyeza, video yenyewe ni hii hapa ya kwanza kabisa hii. Yes. Ukitaka kuhakika kama video ndio yenyewe, utakwenda kugusa hapa hivi, hapa juu kwenye mishale hii hapa hivi. Hapa shukuru sana kwa support yenu na msapoti vijana wangu. On the track. Hey boy. Mama Msodoki, see you a boy. Kipenzi cha watu. Yes, baada ya kuhakikisha video yetu, hatua inayofuata utakwenda kuigusa hiyo video mara moja tu. Baada ya kuigusa ndio itaanza ule mchakato sasa wa kuconvert kutoka katika mfumo wa video kwenda katika audio kama hivi. Sasa tunayoona hapa ni ina convert sasa, yani kuitoa katika mfumo wa video kwenda katika audio. Yes, kama mnavyoona iko faster sana. Yes, mpaka hapo utakuwa umefanikiwa kubadilisha video yako kwenda katika mfumo wa audio. Yes, baada ya kumaliza kuconvert, tutakwenda kuiplay kuhakikisha kama audio tuliyosikia kwenye video ile na hii vinaendana au la. Shukuru sana kwa support yenu na msapoti vijana wangu. On the track.
Yes, kama unavyoona kila kitu kimeendana, video na audio imeendana. Yes, kwa hiyo ndo njia rahisi zaidi, yaani katika njia zote nilizokutana nazo, hii ndo njia rahisi zaidi ambayo unaweza ukaitumia kusaidia katika kubadilisha video kwenda katika mfumo wa audio. Mama Msodoki, see you a boy, kipenzi cha watu kinaona na enjoy. Shukrani zende kwa Mwenyezi kwa haya mapenzi, wote walodhani siwezi. Yo siku natoka Nyegezi takuja kufight, jani meketi kwa bus na waza tu mic, nishike nichane. Shabiki furahi nijulikane, so kila sifa nikusanye, kila vitu